sema ni mzuri kutoa. Na ni lazima itolewe. Sasa ndio tuingia hapo mahali mzuri. Wacha tujibu hilo swali. Ni lazima itolewe kabla ama inaweza tolewa hata mkiwa ndani ya ndoa. Huyu amesema inaweza kutolewa hata mkiwa ndani ya ndoa. Haya, kuna mtu anasema ni lazima. Ani kulingana na Mungu unaitoa kwanza ndio muingie kwa ndoa. Sio pa. Tumesema mahali ni appreciation. Mm. What if mtu amependa mtu na ana hiyo uwezo ya kutoa mahali sahihi? Mm. Then si venye dadedi na amesema wasana watu waishi but in their mind wanajua kwamba kuna appreciation inafanya fulani. Then unaweza waache waende waishi. Sio lazima uwekee masharti ya kwamba ni lazima. Lakini kwa sasa venye iko it is like a kind of a law ya kwamba you have to fast. In fast sahi, sheria. Yeah. You have to upeane kwanza ndio uchukue msichana. But kama uko na uwezo wa kupeana kwanza, well and good. But what about yule mtu mwenye hana hiyo uwezo kwanza? Na yes anamaanisha kweli ako tayari. Hawa watu washakubaliana. Siachiliwa achukue msichana wasonge mbele. Alafu appreciation hata peana. Tuachana kama ishi ya sasa. Ikuwe pia hiyo uwezekano hiko. Sio kana pamba venye sahi hiko, lazima upeane kwanza. Sasa mtindo hiko sahi ni lazima upeane kwanza. Ndiyo sasa uwebe mwini. No. Lakini tu venye amesema, wanyaza ingia, ikuja baadaye. Lakini kwa sababu ya sheria ya dunia, inabidi upeane kwanza. Hata hizi vitu zingine zikikuja, tayari hiyo ndiyo first priority. Na hapo tena kuna yule tulikuwa naye hakukuwa na uwezo wa kupeana. Yaani unajua sana tuliongea tukasema huyu mtu hana uwezo wa kutoa bila alikuwa anataka. Kuna kitu alikuwa anataka apeane kama appreciation lakini that time hakuwa naye. Wakatuambia mkono mtupu haulambwi. So walipotuambia hivyo na nikawaambia nimesema hivyo. Ni sawa. Sasa chochote ina maana chochote ambacho tuko nacho basi mfanye nini? Wakati tulitoa ile kitu tulikuwa nayo because sasa amesema mkono mtupu haulambwi tukaiweka pale tena siasa ikakuja. Huyu mtoto wetu tumekaa naye moja ngapi tumemsomesha. Sasa tukauliza mlisema mkono mtupu haulambi na hamwezi hii kitu haiwezi fanyika tu bure hivyo. So sisi tukaona kwa mfano kwa saa hii ile hali tuko nayo ndio wakasema yote mko nayo Kenya. So wakati iliwekwa tena wakatugeuka ya kwamba ndio hii nyinyi tu wanaume wazima ile mnakoshana hivyo sisi kama tukiela bwana. So hiyo point ile ipo tunafaa tu consider ya kwamba unaweza ingia kama uko na uwezo wa kupeana na kama hauko nayo saa hiyo kulingana ile kitu wewe mwenyewe unataka wewe enda tu alafu utapeana baadaye. Lakini in case ni waseme ya kwamba kama hao wenyewe wanatuambia hapana mkono mtupu haulambwi alafu weke kwa mfano useme mimi saa hii utufungue kibeti niko na 1500 weka kwa meza 1500 lazima nasimumuze kitu kama hiyo alafu waikubali inaweza kuwa mbaya. As long as wamekubali kutoka ndani ya moyo na imekuwa umeiweka na hata wewe umeiweka nyingi hivyo. Sababu mimi sioni shida. Kwa ule mtu atakuwa anaelewa na hiyo neema imtoshe. Itakuwa ni mzuri. Hiyo ni sawa kuliko si hata mimi unajua sam benye dadaede na amesema sasa. Huyu mtu amekuja amejitokeza na amekuja kwa hii jamii openly. Si ni mtu mzuri kuliko wenye amesema kama we stay mnasikianga tu. Lakini huyu mtu amejitokeza wazi. Sasa kati ya watu wawili unaona nani afadhali? Kuna huyu mtu amejitokeza na kuna mwingine unasikianga tu. Na huyu mwenye amejitokeza amesema mimi natembelea hapa. Hivi ndio niko. Na huyu mwingine amejibana huko. Urasikianga tu.
mtoto yangu wako huko, asikia ni mjamzito amepata wa kwanza, wa pili haujai muona. Na huyu jamaa kabla aende mbali amekuja kukuona. Asonge mbele. Wewe unaweza fanya nini? Wewe unafaa na shtaki wada. Wewe unaposonga mbele atashtakiwa. William. Sisi tulio katika Kristo hatuhitaji watu kwa koti. Na maana hiyo. Kwa hiyo pointi nyingine amesema ndio tujibu hiyo pointi ya huyu mandugu. Itakuwa ni mzuri ya kwamba hii mahari si atinapeana kabla mtu aingie. Unaweza peana kulingana na uwezo. Si ndio ni tofauti. Ukiwa na uwezo peana kabla na ama unaweza kwa peana ukiwa ndani ambao unaweza kuwa ni mzuri. Sasa kama ule Isa leo amejibu, ameuliza. Inikesa hii ndoa ilikuwa ya ukweli Edna. Na hili jambo likakuja likatokea. Na haukuwa umetoa, lakini ilikuwa ya ukweli kabisa. Alafu likishatokea hiyo point ya huyu inakuja. Wazazi wanakuja nasema, "Ah, huyu alikuwa hajakamilisha hiki kitendo, so hawezi kumchukua mtoto wetu na kumzika." Tunabeba, na hata kumesikia wengine walikuwa wamezika, wamekuja wakafufua. Wakaenda kuzika. Wewe unaonaje sasa kwa mfano alikuwa ni mtu wa Mungu lakini alikuwa hajafikia hiyo kitu na ikatendeka. Sasa tunazungumzia hiyo. Ni mzuri anyang'anywe. Asiye. Inategemea na ule mwenye ani mume mwenye anachukua huyo mwenye marehemu sasa. Ataongea, ajieleze na kutakuwa na wazazi wakubwa. Kuna vile wataongea. Hata ng'ombe moja ikipatikana wakigonga ikienda msichana ata. Lakini mwenye amechukua sasa marehemu akiwa kiburi, tunapatanga wale wakina msichana wanamea pe. Lakini kwa sababu umeokoka na umenyenyekea, na ile unyenyekevu wako utashika ile jamii yote. Wakati watakaa waongee, kutakuwa na maelewano, utazika mke wako na kutakuwa na sadaka. As kwa mfano huyo ndugu alikuwa amesema kwamba ako tayari hata akakubali, na hali hiyo ni incident ambayo imetokea, wewe ukutarajia msi kutarajia, then mmoja ameondoka. Sasa tuna besa sambando na mdada tu kijana kawaida utazikwa tu kwenye. Sasa na ndugu akawa amesema mimi pia nimejaliwa kutoa mtoto. Sasa nyinyi wakati huu mtu ameondoka na hakuwa amepeana kitu, na ndiye alikuwa amesema. Niko nawaza hapa ya kwamba wakati mtanyang'anya huyu ndugu mwende mzike, sababu maybe hakuwa ametimiza na maybe alikuwa anatarajia lakini bado hajawezeshwa. Alafu huyu ndugu amebaki na mtoto. Pia nataka tuangalie. It doesn't mean ya kwamba wakati mnachukua mtu na kifua kwa sababu ameondoka, mimi na nyinyi inaishia hapo, ama kuna wakati mwingine tutazako tukutana mahali pia tuonekane tunachangamana. Hiyo kitu wakati inafanyika. Pia tunaangalia maslahi ya huyu mtoto, ama hii ukoo sasa inavunjikanga wakati mtu amekufa pia kwa sababu ya mahali. Na hapo tena umezungumza mtoto ametajwa kama hapo ndani. Wanachukua anga pia na mtoto, maybe huenda wanachukua mali yote. Kwa mfano wale wanyakuaji, wale wezi ambao wanakuja kuchukua, wanachukua anga paka na kila kitu. Inikesa ulikuwa umeza, watachukua mpaka mtoto ama mtoto watakuachia. Sio kwa hiyo point ila. Wale ambao mayo wanako, wale ambao walikuwa na watoto. Kwa ilifanyika aje kwenye situlesi. Uliwahi ushuhudia? Kuna wakati mume amekufa na alikuwa hajatoa mahari. Unajua kuna ndoa zingine mzazi anasikia tu umeoleka na hajawahi ona huyo mume wako, na hata hajawahi enda hata kando na kuwa na yeye uweze kutoa mahari, hajaenda kuwatembelea ama aende wamjue. Kwa mfano ako na watoto wao, mtoto mmoja na yeye mimi amekufa, na yeye wanamuona siku ya matanga, ndio wanajua huyo ndio alikuwa bwana yake.
hujawahi enda hata siku moja. Hata wajui unafanana aje. Hata unaweza kuwa unakutana na mzazi pale town. Unampita kwa sababu akujui, pia wewe haumjui. Na ile siku amekufa, kama unataka bwana chukua mtoto. Wakati unataka mtoto, unalipia mtoto sasa mahali ndio unachukua mtoto. Lakini hizi ndoa zenye ziko zinaenea dunia mzima ya kwamba umeoa bibi unaishi wazazi hawakujui. Wale kuna wengine unapata na watoto watano. Hata wazazi wajai kujua wanasikia tu mko na watoto. Nasikia tu mko na watoto. Hata mtu saya akwambie enda wakina mzee nipeleke hii kitu uwezi jua njia kwa sababu haujui. Pia ni vizuri kama hata kama hujapata hiyo uwezo uende wakujue wazazi. Zombie hiyo siku kitokeza siku ya matanga hawajai kuona. Pia hiyo ni pia inachangia kuwa na maneno. Bwana asifiwe. Mmoja tuende kwa ule kwa Collins alafu kwa. Okay, Bwana asifiwe. Unajua mjadala huu tumeuleta na uko katika upana. Na lazima tuichambue vizuri maana kuna watu kule nje wanapitia shida na wako katika hiyo hali hawajaipata msaada. Ni vyema tuchambue na wapate msaada. Nitarudi nyuma kidogo kwa ule msimamizi ili tupate collaborate vizuri. Msingi wa kanisa kukua mahali ndio sasa mahali kama hapa. Nimekuja ku understand kanisa imeingia sana, imejitokeza vizuri sana ku fight against culture. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mambo ambayo tunayozungumzia ni mambo ya mila na desturi. Amen. Ndio hii mambo ya mtu akikufa atendati wa huyu mtu kabla hajapeleka mahali abebwe apelekwe kwao. Kwani akirudi kwangu msichana wangu akiwa amekufa na ameishi na huyu kijana atafufuka? Nikitega uchumi watu wameekea mahali pale wengine wanataka kukulia katika matanga na hata kifo cha mtu kwa nisa zikilo. So, mimi kwangu hilo jambo halistahili hata kusikika. Kama mtoto wangu wamekubaliana na kijana na wamependana jinsi neno lake Mwenyezi Mungu nasema, wakapendana wawili wakakubaliana, wakakuwa kitu kimoja. Amenipatia mahari, hajanipatia mahari kama mimi. Sina right ya kwanza kufatana, maana nikianza kufatana mambo kama hayo umeokoka, wewe ni mtu wa kimila. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana unaona kanisa imesimama mahali pale imeingilia pale kusaidiana mahali penye watu tunaingia kwenye wedi ama kuoana. Ni lazima jambo la kwanza. Nimekuwa katika vitengo kama chairman. Harusi isipopungua ipungua 6 ama 7. Na nimeona umuhimu wa kanisa pale sasa inakujia hapa. Kwa inasemekana jambo la kwanza before muendelee na program yoyote. Kijana na msichana muendelee kwa wazazi wenu wote wawili. Both parties, kwa kina msichana na kijana, mujitambulishe. Yale ambao itatendeka mahali pale, Yesu mwenyewe akasema sijakuja kutengua zile sheria ambazo Musa aliweka, bali nimekuja kufanya nini? Kutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inamaanisha kuwa wewe umeokoka, enenda katika mikono ya wazazi wako, ukajionyeshe na mkubaliane. Mkishamaliza kuja sisi tudili kama kanisa, na hakuna kanisa itakubali mtu kufunganisha harusi ama muingia katika ndoa kama wazazi bado wako na kunungunika. Hizo barua kwa ninakuanga nazo kutoka kule. Unajua ya Kaisari mupe nani? Kaisari. Na iliyo bora ya Mungu umpatie Mungu. Mtoto kukufa kama kwa ndoa na ijapelekwa mahali, hauna right wewe kama baba. Wala mjomba ndio wanajipendekezanga sana wajomba kujibeba atuni mtoto wetu mpaka tumbebe. Huyu wako atakapokufa nayo utakapobelewa. Wacha wale watu wazikane. Mimi hiyo ndio uamuzi ambao naweza toa kama juna. Na serikali itaendelea kuingilia mahali penye walipendana, serikali haikuwa wazazi hamuku kuwa, muende msupport ile matanga aliyekufa mwenyewe Mungu anajua mahali penye atamweka. Bwana Yesu asifiwe. Muache kuleta vigezo na kurudisha maisha ya watu nyuma na kuleta stress. Na the same hilo jambo limekuja kupatikana kama mimi nimeoa mahali na wewe umeoa pia mahali. Baba mkwe ama mama mkwe akikufa, unaenda kulimbikiziwa kulipa ng'ombe, kutoa ng'ombe na gunia la mahindi. Linafufua baba. Atipaka msichana mwenye ameoleka, kila msichana analeta ng'ombe, kumekaliwa mahali watu ambao wako na tamaa ya kukula mahindi ya ng'ombe.
Ati mpaka huyu sasa sababu wasichana walikuwa watatu waine, wazee wa kijiji wamekuja kujikalisha. Na wakati huyu mama na baba walikuwa wanateseka na huyu mtoto hata kusoma akakosa kusoma, leo hii amekufa wanaanza kusema ho achieng alioleka wapi? Alioleka Kakamega. Huyu mwingine ako kikuyuni. Huyu mwingine ni lazima ng'ombe na gunia ndio zikuje. Na baba mwenye mnachangia hiyo ng'ombe na gunia amekufa, na amekufa na kabla hajakula chochote. Waliobaki ndio mnaanza kupigia bei kwa yule ambaye aliyekufa. Hiyo ni haki? Hiyo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo mimi nataka kukamilisha hivi. Popote pale ambapo upo, kama umepata msichana, enda mwenyewe ukiwa hai na mke wako. Muende kwa wazazi. Wazazi wapatie baraka. Kitu ambacho wazazi kupeana ni baraka? Ni baraka. Kile ambacho utakuwa nacho, na wewe mzazi hauna right ya kuanza kupingana na mtoto wako na kusema mpaka huyu mwanaume anipatie ng'ombe mbili ama tano ama shilingi 1000 mzidi umuoane. Hiyo ni mauzo. Ni kama ng'ombe imepelekwa kwa mnada kuuzwa. Itatendewa jinsi ambavyo mwenye kuifuga atafaa. A good example. Unaona saa hii watu wanatoka hapo wanaenda Saudi Arabia kufanya kazi. Atakapotoka hapa Kenya anaenda katika nchi nyingine. Wapendwa, mmeona watoto wetu wanateseka sana kule Saudi Arabia kwa sababu mtu alilipa gharama, akakulipia ndege, akakulipia kila kitu. Atakunyanyasa jinsi anavyopenda. Ndio watoto wamekaa kwa ndoa wananyanyaswa kwa sababu ya hii malipo. Na hata akikufa bado mnakulia kwa hiyo. Hiyo tabia tukome na tuachane nayo. Na tuwaombee watoto wetu, tuwafunze njia nzuri ya kumjua Mungu na kuheshimu wazazi. Kuheshimu wazazi ni wewe kwenda mbele zake wazazi wako. Na wazazi ukiwaheshimu, Biblia imerekodi kuwa na siku zenu zitakuwa nini? Zitaongezeka. Acha tufungie hapo kwa pointi ya Juma ya kwamba haistahili ya mtu ambaye amekaa kwa ndoa na alikuwa amekaa ameishi kwa muda, napata kwamba mke pia kishaondoka na kuja kuchukuliwa. Na mimi kuna kitu imeibuka kwa akili yangu ya kwamba hao watu wenye wanakuja kuchukua mke, unapata ya kwamba wamekuja kuchukua mke lakini hawachukui watoto wote. Unapata ya kwamba mtoto wa kike ndio amechukuliwa, kwa sababu amejua kwamba mtoto wa kike kunafika mahali ataoleka na zile vitu atazipa. Atasema kwamba huyu kijana abaki na baba yake. Kijana wacha abaki tu kwa boma yake. Yeah. Lakini wanachukua mtoto msichana. Anajua kwamba hata kama hapa tulifail. Hata kama tulifail hapa, tunajua kwamba hapa inaweza patikania kupitia hapa. Jambo lingine, unapata ya kwamba mtu mbaya kwa mandoa, mama mkwe anapokuja kwako, unapata ya kwamba kuna sheria ya kwamba kama haujapeleka mahari, unapata kwamba mama mkwe ameingia kwako, kuna viti vizuri za kukalia, lakini mama mkwe anatandika leso chini anakaa. Pia tujaribu kuangalia kwa mahari. Kwa nini mama mkwe anakaa chini kwa leso na ile hali kuna viti, tena anakaa karibu na mlango? Hapo ni mzuri. Hizo ndio vitu umesikia ndugu akisema ni mila. Na hata huko kwetu inasemekananga ule mke mwenye mama yako zimzalamia kwa mkono. Huko kwetu na kuanga hivyo. Hata ukipatikana umemzalamia wakiwa kwa njia ukimuona pale unaingia kwa kona. Apite kwanza ati huyo ni mama aliye. Hiyo Collins ni moja ya zile tamaduni, hiyo ni uchawi wa shetani. Mama mko akae mahali popote, hata mnaweza piga naye story kwa kiti, alafu muendelee kupanga maneno. Na haitaingiza mtu kwa dhambi kwa sababu kuna watu hata wanaishi na mama mko kwa nyumba. Si mama mko akikuja hapa sasa ukiwa town ukiwa na nyumba yako na anaweza kupata mali kwa kule, utamhamisha umpeleke kwa jirani. Sasa ndio hapa hakuna kitu kitafanyika. Hiyo ni vitu vya tamaduni ambavyo ndugu amesema viondolewe. Acha tusikie kwa vile huyo anaitwa yule. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Langu lilikuwa swali lakini Collins amesema Juma alikuwa ametumalizia. Limejibiwa. Uko sawa. Amen. Acha tuende kwa dada yetu. Amen. Itaanza na kusema Mungu wa mwaminifu. Na katika kitabu gani anasema kwa na mipango? Mizuri Jeremiah. Jeremiah ako na mipango mizuri kuhusu maisha yetu. Hasa mimi chenye ningeomba kabla tujaingia kwa ndoa, acha tuombe Mungu atupatie kazi. Tuombe Mungu atupatie kazi. Mimi niwe na kazi,
mwenzangu akiwa na kazi. Bwana asifiwe. Kuna vile inaweza rahisisha mambo ama kutoa hizi sema kama ni aibu kama hizo. Bwana asifiwe. Hata ndiposa before Adam Eve apatikane, Adam alikuwa ameshapewa kazi katika shamba. Bwana asifiwe. Hasa mimi cha ningeomba wanadada, wanandugu, kabla sema mmejipeana like 3 years ndio tunaingia kwenye ndoa, omba Mungu akupatie kazi. Na hiyo before your 3 years kuna chenye utakuwa at least umefanya nini? Umesave. Bwana asifiwe. Na hata tuseme kama uko na hicho kitu kidogo, hata tuseme mawazo ya kama stay ile mambo ya giza haitakuwa ndani mwako, juu at least kuna kitu, at least unaweza jifanya ni uko na ile confidence naweza jitokeza. Bwana asifiwe. Amen. Hii mambo ya sema kama stay ndio maybe na wanga mtu maybe ako na upungufu fulani, maybe ana ama nini, lakini kitu ya kwanza omba kazi. Ukiwa na kazi kuna vile itarahisisha vitu, na ile area yenye tumesema appreciation ya kitu ile yenye umebarikiwa nacho peana. Praise God. Kuna tena kitu yenye inaingia ndani unapopeana, kuna kitu yenye inaingia ndani respect. Kuna ile respect, hata mimi kule kwenye ninaenda kuna respect, na bado tena mimi nitapeana respect. Praise God. Nitakuwa na hiyo respect. Praise God. Amen. Na tena mwanadada akiwa na kazi, ndio maana kuna ndoa zingine siku hizi haziendi mbali. Maybe umepata mwanadada ana kazi, uko na kazi vizuri kabisa, ana kazi, na kwa hiyo hali mmeishi na anapopata kazi anageuka juu sasa ameanza kushika pesa, anageuka ni kama sasa wewe si mume, akikuangalia naona kama wewe ni kitu kingine yenye akifai mbele yake. Unaona kule nje anaanza sasa kufanya nini, juu maybe huyu mwanadada katika maisha yake hakuishika pesa, hakuijua anaweza fanya budget yangu kibinafsi. Ni maana mimi ningesema before tupatane tuwe na kazi, at least najua mimi peke yangu nilikuwa naweza kujibudget hivi na hivi na hivi, hata kule ninapoenda ni kuendeleza. Amen. Amen. Na sasa point ya huyo ndugu, watu ambao wameoana kitu yote zikuje kuleta shida upande wa matanga. Wale ambao tu kwa Kristo utafaa utazikwa mtu wewe ulikuwa hujatoa mahali ama umetoka. Sisi hapo tumeelewana mzuri. Na ile point nyo ndugu alikuwa amesema upande wa Wahindi wengine msichana ndio wanga anatoa mahali. Maana kile kitu kama hiyo. Wewe msichana anatoa mahali, pia tuangalie both side ya kwamba anakuja kwa appreciate kijana. So hii mahali tumekuja kuondoa kwamba sio mambo tu ya kijana ama msichana, mtu yote pati zote hata zinaweza kutoa. Na hayo naambia kitu tuseme. Unajua sasa kama hapa Kenya wanasemekana msichana hata akitoa kwako mahali, wanasema hata wewe mwanaume hata kubali msichana anakuja kutolea mahali, wewe utaenda kuteswa wewe. So hiyo ni vitu vya kidunia vile mmesungumuza. Lakini sisi tusimame ya kwamba kama mlikuwa mmeoana, kitu kingine sikuje kuingilia kwa hiyo ndoa vile mmesema ya kuleta vikwazo ambao sio vitu vya Mungu. Vitu vya mila tuachane navyo, tubaki katika mawazo ya Mungu. Inaweza kuwa nzuri. Sasa hiyo upande mahali I think tukokilia hakuna viwango na hakuna chochote ambacho kinaweza. Conclusion hapo nilikuwa nasema hivi. Kuna kigezo ambayo watu wameshikilia sana kusema ati msichana anapopanga kwao anaenda kwa kina kijana. Biblia haijarekodi. Biblia imerekodi vizuri katika Genesis chapter 2. Pale ukisoma verse 24. Inasema mwanaume atamwacha baba na mama yake, waende waambatane na mke wake. Hawajatuambia penye wanaenda kuambatana. So mke hakuna ati ndiye anatokanga kwao, sasa sisi wanaume ndio tugharimikie. Mwanamke anapata kwa vizuri.
kwa sababu sitaki tuende sana mtu akose kuelewa kinyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Tunakupata. Mwanzo wa 24 anasema ndivyo maana mwanaume kumwacha baba babake na mama yake akaambatana na mke wake. Yaani hii maana ni yaani mnapooana inamaanisha kwamba kitu cha kwanza mnajitenga na wazazi. Na wazazi. Kila mtu msichana atajitenga na kijana pia ajitenge. Mkuu sasa na mawazo ya Mungu yenyu vile Mungu anataka yenu. Unamwe kitu kimoja chini ya sheria sasa. Mnaweza hata ishi kwa kina msichana. Mpo penye mtaamua. Mnaweza hata ishi kwa kina msichana muishi. Lakini nyinyi mmejitenga tu. Mnaweza kuja kwa kina kijana ama mnaweza wachana hizi nyumba zote mnunue shamba hata Kongo. Sasa hii ndio nataka kukomesha ile uchawi ambao huko na mganga kusema ati msichana wetu mmemchukua. Sisi hatujachukua msichana wenu. Hata kijana wetu pia ametoroka. Amina. So sisi wote ni wakiwa. So wakiwa na wamejeruhiwa wote wawili wasaidiane. Kwa kina msichana waangalie huko na kwa kina kijana pia waangalie, maana hata kijana wangu pia amenitoka Biblia ile imesema. Mungu awabariki. So another thing ni dada amesema few days kwa mambo ya ndoa, then mambo na kazi. Kwangu mimi naona itakuwa ngumu kozi. Kitu ya kwanza, wewe umeokoka na unafahamu Mungu ni nani, na hapo mwanzo Adamu na Hawa wameunganishwa na mapenzi ya Mungu ni hawa watu sasa wasonge wapige hatua. Na maisha ya saa hizi kuna watu wako na vitu. Kweli ama uongo? Amina. Na hivyo vitu havijawasaidia kuwapatia amani. Si ndio? Yes. Kuna watu wako na vitu kabisa na wako kwa ndoa. But mtu anakaa kwa rumu yake, mwingine anakaa kwa rumu yake, wakitoka hapa nje wanatudanganya kwa uso. Kwa sababu ya mambo ya kutaka kutengeneza jina waonekana wako sawa. Lakini ukiwaona hakuna kitu wanakosa, kila kitu Mungu maybe amewajalia amewapea. Kumaanisha ya kwamba uwe uko na vitu uwe hauna, ndoa lazima itasimama kama ni Mungu amekusudia. Because kama umeamua kuingia kwa ndoa, hauamui kwenda kubahatisha. In the first place mko na agreement ya kwamba tunaingia na unajua huyo ako namna gani, huyo ako namna gani. Na hapo nyuma tulizungumza tukasema ya kwamba kwa sababu tunasema ya kwamba wakati wewe unatoka huko anatoka huko mnakuwa kitu kimoja. Tumekubaliana kwamba ni roho sasa ndo anafanya kazi. Kama roho ndio anafanya kazi na wewe kweli ulikuwa umeokoka, sioni venye unafaa kupata kubarikiwa na uanze kugeuka. Unless ulikuwa na shida, ulikuwa unajificha. Kama utabarikiwa na uasi ndoa, uasi mzee ama mke aanze kuasi ndoa, aanze kuonyesha ujeuri, basi alikuwa hajaokoka na hamjui Mungu, na hizo ni mbinu zake sasa zimeanza kujitokeza. Lakini kama yule mtu atajia kwamba mimi nilitoka huku nikitoka huku, na tukasema ya kwamba kama hata umepata kitu unakuja unasema yangu ndio hiyo, yako ndio hii, mnakuwa kitu kimoja. I think tumezungumzia hapo nyuma kwa hizo parties zingine. Ya kwamba sasa inakuwa kwamba haufanyi maamuzi kama wewe peke yako, mnafanya mkiwa wawili. So unakuta kwamba hivyo vigezo vya amali visikuwe ni kana kwamba ndio vitatushurutisha sasa tuingie kwa ndoa. Ninaona bado tutakuwa tunaweka mzigo mahali. Itakuwa bado ni kigezo kuingia kwa ndoa. Na hiyo kizuizi ndio tunajaribu kuondoa, watu waingie na amani, ili muradi sharti ni kwamba unamjua Mungu na unaelewa Mungu ni nani. Na vile amesema, kwa sababu unajua maisha yangu ya saa hii na ya baadaye Mungu ndio anajua. Lakini wewe na huyo ndugu mwingine hamwezi mkaelewa. Sasa unaona Mungu anasema ya kwamba yeye anatuwazia mema. Sasa kama anatuwazia mema, situingie kwa hiyo wandiko na hiyo mawazo Mungu anataka tutembee na, lakini naye Mungu anataka sisi tukue sawa sawa na yeye. Ndio tuposa haya nayo tuwazia tupate kuyapokea. Hivi ndio mimi naweza sema. Ningependa pia tukaingia kwa kipindi kingine na tukazungumzie tena kitu kimoja upande wa ndoa ambayo hasa hili nalo
watu wengine huwa watake wazungumuze, inaitwa ngono. Na nataka nitaje ile jina linaitwa ngono, ya kwamba ngono ni mpango ya Mungu. Yeye ndiye alileta hiyo kitu tu, ni kama vile Mungu ameleta watu wakule chakula, lakini vile watu wanachukua hiyo kitu ndio vile imekuwa mbaya. Bwana sifa sana. Kitu ya kwanza, ngono sio dhambi. Inakuwa dhambi kama umeenda kinyume na vile Mungu anataka. So siku hizi hata unapozungumza kulingana na ile jambo unapolitaja, unasikia hata ndani ya kanisa halifai kutaja. Na hapo watu wanaendelea tu kuongezeka ndani ya kanisa, na haujui wanaongezeka wakitoka wapi. Siku hizi hata kwa shule, hata mkienda mahali kuhubiri, usitaje hiyo kitu. Hiyo kitu ni mbaya sana. Na watu hawa ndio wanaendelea kukuja, wanakuja wakitoka wapi? Lakini siku ya leo nataka niseme kwamba wakati kitu naipa ngono natajwa, sio kitu ya kuaibika. Bwana sifa sana. Aibu inakuja ni kama wewe unapata aibu kwa sababu unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio unapata aibu. Kama haupata aibu unapovaa, unapokula, unapotembea, unapataje aibu wakati ngono natajwa? Bwana sifa sana. So ningependa tuzungumuze hapo mahali, na hapo mahali kuna vipengele ambavyo tunataka tuzingatie. Kipengele cha kwanza pale mahali siku ya leo imetokea kwamba unapoingia katika ndoa, kuna sheria zinaitwa conjugal rights. Na hizi sheria kulingana na katiba za dunia hizi, kuna zile zinasema ya kwamba usiitishe kila wakati, unazuiliwa. Usipo unadai ngono kila wakati, unazuiliwa na hizo katiba. Kuna zile zingine zinasema ya